Sijawai sikia eti chumvi imepanda. Mshawai sikia? Chumvi imepandishwa wakati wa William Samoei Ruto. Na kila kitu imefanya nini? Imepanda. Si alikuja na mambo ya bottom up? Bei ya unga silitoka bottom? Silienda up? Bei ya mafuta ilitoka bottom? Ikaenda wapi? Stima ilitoka bottom? Ikaenda wapi? Range ilitoka bottom? Imeenda wapi? Hata school fees imetoka bottom? Imeenda wapi? Wangapi wanakataa mambo ya bottom up hapa? Basi.